Ujambo, karibu sana na asante kwa kujiunga nasi kwa somo letu la jioni siku ya leo. Na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutulinda na kutuwezesha kujumuika na kusoma kutoka kwa neno lake. Kwa majina naitwa Eric Abuao. Mimi ni mmoja wa shirika hapa Trinity Baptist Church. Vile vile nina fursa ya kuwa mmoja wa wachungaji watatu wanaomtumikia Kristo hapa na wanaowatumikia washirika wa hapa Trinity Baptist Church. Na kualika utakapopata fursa, njoo ujiunge nasi katika ibada ya Jumapili, na natarajia Mungu atapendezwa kutubariki tunapomwabudu. Katika msimu huu tumekuwa tukisoma kutoka kwa kitabu cha Ufunuo mlango wa pili na mlango wa tatu, haswa tukiwa tunatazamia ama tunasoma kutoka kwa barua zile saba ambazo Kristo aliandikia makanisa. Siku ya leo tuko katika barua la sita ambalo limeandikwa kwa kanisa la Philadelphia. Tayari tumeangalia barua kwa kanisa la Efeso, barua kwa kanisa la Pergamo, barua kwa kanisa la Smyrna, barua kwa kanisa la Thyatira, barua kwa kanisa la Sardis, na sasa leo tunaangalia barua kwa kanisa la Philadelphia. Kisha ikimpendeza Mwenyezi Mungu, wiki ijayo tutaangalia barua la saba, barua la mwisho kwa kanisa la Laodicea. Nakualika ufungue Biblia yako kwenye Ufunuo sura ya tatu, na tutaangalia siku ya leo mstari wa saba hadi kumi na tatu. Hii ni barua kutoka kwa Bwana Yesu kwa kanisa katika jiji la Philadelphia. Katika somo letu la sehemu hii ya barua kwa makanisa haya ambayo yalipatikana katika Asia ndogo ya kale, tutajifunza kwamba kila moja ya makanisa haya yalikuwa ya kipekee. Kila moja ya makanisa haya yalikuwa tofauti. Na kwa sababu hiyo, kila kanisa ambalo tunaangazia linatupatia sampuli ya aina ya makanisa yaliyopo katika historia yote ya kanisa la Kristo. Katika mahubiri yaliyopita, nimekuelezea kwamba makanisa haya ambayo yameorodheshwa hapa katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili na mlango wa tatu, na miji ambayo imetajwa pale ilikuwa ni miji halisi na makanisa halisi. Lakini pia nimesema katika siku zilizopita kwamba kanisa hizi na miji pia ni sampuli saba za aina ya makanisa. Na hivyo basi sisi sote pamoja kama kanisa inayopatikana katika enzi ama wakati wa leo katika historia ya kanisa, tutapata mafundisho mengi kutokana na makanisa haya na miji ambayo makanisa haya yalikuwa yanapatikana. Kwa mfano, tumeona kanisa ambalo lilipigana kwa ushujaa, tena ushujaa sana, dhidi ya dhambi, lilipigana dhidi ya uzushi, lilichukia uovu. Lakini kanisa hili la Efeso likahukumiwa kwa kukosa upendo. Tumeona vile vile kanisa ambalo lilionyesha upendo na kulaumiwa kwa kukosa mafundisho yenye uzima na kuvumilia dhambi pale Pergamo. Tumeona kanisa ambalo lilikuwa hai kiroho huku likiwa linauliwa kimwili, na walikuwa wanauliwa kwa sababu kwa ajili ya Kristo pale katika kanisa la Smyrna. Vile vile tumeona kanisa lililokuwa hai kimwili
kwa kila njia huku likiwa limekufa kiroho kwa sababu ya dhambi. Tumeona kanisa lililofikiri kuwa lilikuwa hai, lakini lilikuwa limekufa. Katika somo letu la wiki lijalo, Mungu akituweka na akituwezesha, tutaona kanisa ambalo linafikiri kuwa ni tajiri, lakini Mungu anasema ni maskini na halina vitu vitakatifu. Na kwa hiyo, kwa mtasari huu, ninasema kwamba tumeona aina zote za makanisa na tunaweza kusoma kutoka kwa makanisa haya. Kuna yale makanisa yanayojulikana kwa msimamo wao wa juu kuhusu mafundisho yenye uzima, lakini hayana upendo. Na tumeonywa pale. Vile vile kuna yale makanisa yanayojulikana kwa upendo, lakini hayana mafundisho yenye ukweli. Na hivyo basi pale pia tukaonywa, tusiwe kanisa lenye upendo pasipokuwa na ukweli, na tusikue kanisa lenye kupenda mafundisho ya ukweli pasipokuwa na upendo. Kuna yale makanisa yanayopigana na maovu, kuna yale makanisa yanayovumilia maovu, kuna yale makanisa ambayo yako hai kiroho na yanateseka kimwili kwa sababu ya ushuhuda wao, na kuna yale makanisa ambayo yamekufa kiroho na hayateseki kimwili kwa sababu hakuna mtu anayetesa kanisa ambalo tayari lilikufa. Kuna yale makanisa yanafikiria kwamba ni madogo, tena madogo sana, kumbe yana nguvu mengi na yanaonekana kuwa ya kunawiri na yenye ushujaa mwingi mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kuna yale makanisa ambayo yanajiona kuwa zenye nguvu, kuwa yenye nguvu, kumbe hayana kitu. Sasa katika somo la leo, tunafikia kwenye kanisa hili la Philadelphia katika Ufunuo 3 mstari wa 7. Na barua wanayoandikiwa ni sawa na ile ya Smirna, kwa kuwa kama lile kanisa la Smirna, kanisa hili la Philadelphia haijasahihishwa, halijarudiwa, kanisa hili halijatolewa vitisho vyovyote kwa sababu ya dhambi, kanisa hili kama lile la Smirna ni kanisa la kweli. Makanisa mawili kati ya saba hayana chochote cha kuwatisha kwa hukumu katika barua hizi saba. Na kanisa la Smirna, kanisa la Philadelphia, ni makanisa mawili ambayo yanatupa mfano wa kuiga, makanisa ambayo yanatuonyesha kwamba ni lazima tufuatilie mtindo ama mwelekeo ama mfano ambao tunaona katika makanisa hayo. Na tunaona makanisa haya mawili kama kielelezo. Ni kielelezo katika historia yote ya makanisa. Haya ni makanisa mema, kanisa imara, kanisa zilizozaliwa upya, makanisa ambayo tunaweza kusema ni ya uaminifu. Na ituguze sana. Na itufanye tuwe waangalifu, tujipeleleze, tujichunguze, kwamba hapa tunaona kwamba ni kanisa mbili tu kati ya tano ambazo zimeonyesha ripoti kutoka kwa Kristo, ripoti zisizoonyesha lawama, zisizoonyesha dhambi, makanisa ambayo hayakaripiwi, makanisa ambayo hayapati kurudiwa kwa kutokuwa na uaminifu. Ituguze sana na tuwe waangalifu.
Kwa hivyo, tuende basi kwa neno lake Mwenyezi Mungu, nitasoma, kisha baada ya kusoma, tutaomba. Ufunuo 3, mstari wa 7, hadi 13. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa, ili tayari iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitua taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwamba imekuwezesha, imekufurahisha kutuwezesha kukutana tena kuangazia neno lako. Tunafanya hivyo kwa mara ya 9 katika msururu huu wa masomo, tunapotazama barua hizi 7 kwa makanisa zilizokuwa za kale. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufunza, umetufunza kama washirika, na umetufunza kama watu binafsi ambao wanakiri kwamba wewe ni Mwokozi na Bwana juu ya maisha yetu. Na jioni ya leo tunakuomba tena, ee Mwenyezi Mungu, uturehemu na utupe neema tuweze kujua upako wako katika kusoma na katika kulisikia neno lako. Tusaidie tusiwe tu wale wa kusikia, bali tujionyeshe, tujidhihirishe kwa wale ambao wamesikia kwa ukweli kwa matendo yetu. Tuhurumie, ee Mwenyezi Mungu, na utusamehe dhambi zetu, na utuwezeshe kumwona Kristo tena kwa njia mpya tunapoliangazia neno lako jioni ya leo. Tunaomba haya kwa shukurani na kwa kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Barua hii kwa kanisa la Philadelphia inatolewa kwa kanisa aminifu. Kila mara barua hizi, kama ambavyo tumeona tayari, humtambulisha mwandishi. Katika ufunguo wa barua, anayepokea barua anatajwa. Anayepokea barua ni malaika ama mtumishi ama mchungaji wa kanisa, kwa mfano kanisa la Philadelphia leo. Kisha mwandishi anajijulisha, anajitambulisha. Hebu tuangalie mstari wa 7 kuona anavyojitambulisha. Kristo anasema yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
aliye na ufunguo wa Daudi, yeye afunguaye wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Hivyo ndivyo Kristo anajitambulisha. Bwana wetu Yesu Kristo hajitambulishi kwa kutumia jina lake tu. Hasemi tu kwamba barua hili limeandikwa na Yesu Kristo. Katika barua zote saba hasemi kamwe mimi Bwana Yesu Kristo nasema hivi. Daima katika mabarua haya anajitambulisha yeye mwenyewe kwa maelezo ya tabia yake na kwa maelezo ya nafsi yake. Bwana wetu anajijulisha kwa kanisa la Philadelphia kwa vipengele vinne tofauti na kualika tuvitazame. Kwanza kabisa katika mstari wa saba anajitambulisha Bwana Yesu kuwa yeye aliye mtakatifu. Anasema yeye aliye mtakatifu. Sasa hili neno aliye mtakatifu halirejelei mwingine ila Mwenyezi Mungu. Utakatifu ulio kamili ni wa Mungu na ni wa Mungu peke yake. Hasemi mimi ni mmoja waliye mtakatifu, anasema yeye aliye mtakatifu. Ukirudi kwenye Agano la Kale, unaona hili kwa njia ambayo ni wazi sana. Mungu anajulikana tena na tena kuwa yeye aliye mtakatifu. Kienda kwa mfano kwa kitabu cha Isaya sura ya sita, sehemu ambayo inajulikana sana, utaona jambo hili. Tunasoma pale maneno haya: mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Sifa ya utakatifu inarudiwa mara tatu, labda ili kusisitiza sifa hiyo kuwa ya kipekee na isiyoweza kuigwa. Anaitwa mtakatifu katika vifungu vingine vingi katika Biblia. Katika Isaya 44 mstari wa 25, katika Isaya tena 43 mstari wa 15, katika Zaburi 16 mlango wa mstari wa 10, katika Habakuki mlango wa 3 na mstari wa 3. Mwenyezi Mungu anaitwa mtakatifu. Hii inamtambulisha kuwa yule ambaye hana dhambi yoyote, hawezi kuwa na dhambi yoyote, yeye asiye na doa lolote, asiye na dosari lolote. Mwenyezi Mungu ni yule asiye na upungufu wowote, yeye ni yule asiye wa kulinganishwa na jambo ama mtu ama kitu lolote. Katika Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8, ukichukua safari katika sura hiyo ya kwenda mbinguni pale pamoja na Yohana, utasikia viumbe hai wale ambao kwa kimombo wanaitwa living creatures, viumbe hai wanne wakisema hivi katika Ufunuo 4 na mstari wa 8: mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi. Basi ni wazi kwamba tabia ya Mungu ndiyo inayofafanuliwa kuwa takatifu. Yeye ni mtakatifu. Na inamaanisha nini kwamba yeye ni mtakatifu? Inamaanisha kwamba yeye ametengwa, ni wa kutengwa. Kutengwa kutokana na nini? Kutenga kutokana na nini? Kutoka kwa dhambi. Neno mtakatifu maana yake ni kutengwa, na yeye Mwenyezi Mungu amejitenga kabisa na dhambi. Hivyo yeye hafanani nasi ama na kiumbe kingine chochote.
kabisa. Anapojitambulisha Mwenyezi Yesu Kristo kama yeye aliye mtakatifu, basi Kristo pale anasema mimi ni Mungu. Bwana Yesu anashiriki ile asili takatifu isiyo na dhambi, asili safi inayopatikana kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yesu Kristo ni Mungu. Yeye ni Mungu mtakatifu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu, sikilizeni kwa makini, hawezi kuvumilia dhambi. Katika Petro, waraka wa Petro ya kwanza mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 15. Petro, waraka wa kwanza wa Petro mstari, mlango wa kwanza mstari wa 15. Petro anasema hivi: lakini yeye aliyewaita asema kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mwandishi vile vile kwa upili katika mstari wa 7 anajitambulisha kuwa yeye aliye baada ya kujitambulisha kama yeye aliye mtakatifu, kisha anasema aliye wa kweli. Anajitambulisha pili kama yule aliye wa kweli, yeye aliye mtakatifu, aliye vile vile wa kweli. Unapata mchanganyiko huo wa utakatifu na kweli ukirudiwa mara nyingi katika Biblia. Kwa mfano, katika kitabu cha Ufunuo mstari, mlango wa 6 mstari wa 10, utapata mchanganyiko huu pale katika mstari wa 10 katika mlango wa 6 tunasoma: hata lini ee Bwana mtakatifu na wa kweli. Mtakatifu na kweli, dhana hii imerudiwa mara nyingi sana katika Biblia pale unapoona mchanganyiko wa utakatifu na ukweli wa wake Kristo ukiwa unaletwa pamoja. Mchanganyiko wa sifa hizi mbili inarudiwa sana katika Biblia, katika maandiko, ili kumtambulisha Mungu. Mungu mara nyingi anaelezewa katika sifa kuu, sifa hizi kuu za utakatifu kamili na ukweli kamili. Huyu hapa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu, hawezi kuvumilia dhambi. Akiangalia kanisa hili la Philadelphia, huyu ambaye ni mtakatifu na huyu ambaye ni wa kweli, hakuna kitu ambacho anakikemea. Jambo hili ni la kutushangaza sana. Jambo hili linakuambia mwenzangu, jinsi kanisa hili lilikuwa la ajabu. Si kwamba walikuwa wakamilifu, bali kinachosisitizwa hapa ni kwamba walikuwa waaminifu na walikuwa wakishughulikia dhambi zao kwa kuungama, kwa kutubu na kwa kukua waaminifu kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Si tu kwamba anasema ukweli Kristo, tunaelezewa kwamba sio tu kwamba hajitambulishi kwamba yeye asemaye ukweli, hapana, anasema kwamba yeye ndiye wa ukweli. Yeye ni wa kweli. Yeye ndiye wa kutumiwa kupima ukweli. Hakuna chombo kingine ambacho utatumia kumpima uone kama yeye ni wa kweli. Ukitaka kupima ukweli, ukitaka kupima kweli, unamtumia yeye. Yeye ni kweli. Kweli imo ndani yake. Yeye ndiye mwandishi wa ukweli. Yeye ndiye mdhihirishaji wa ukweli. Naye alitazama kanisa hili la Philadelphia akiwa amekalia kiti chake cha juu zaidi cha ukweli, na hana cha kuwa hukumu kulihusu. Hapa kuna kanisa aminifu.
tunaona kanisa takatifu. Hapa kuna kanisa iliyojitolea kuwa waaminifu kwa ukweli. Kwa kweli katika Yohana 14 mstari wa 6, Yohana anamuita Yesu kwa maneno haya yake mwenyewe. Yesu alisema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Katikati ya mengi ambayo ni ya uongo, katikati ya mengi ambayo yamepotoka, katikati ya mengi ambayo ni makosa, Bwana Yesu ndiye ukweli, na analiwezesha kanisa hili la Philadelphia kukombolewa kutoka kwa uongo na kutembea ndani ya ukweli. Na kuna kitu zaidi hapa. Neno linalotumika kweli vile vile linaweza pia kuwa na lile wazo la kweli kama kinyume cha neno bandia. Kweli hapa pia linaweza kuwa na msukumo wa kinyume cha neno bandia ama kinyume cha neno lisilo la halisi. Kwa hivyo unaye aliye wa kweli, tunaye hapa Kristo ambaye ni aliye wa kuaminika, tunaye Kristo hapa ambaye ni yule halisi, sio bandia. Yeye ni Masihi wa kweli, mwana wa kweli wa Mungu, mwana wa kweli, yule ambaye ni wa ukweli katika yote asemayo, ukweli katika yote anayofanya, yule ambaye ameweka thamani kuu juu ya ukweli. Huyu Kristo ni yule anayesema, nimeliinua neno langu kuliko jina langu, pale katika kitabu cha Zaburi 138 mstari wa 2. Na huyu analitazama kanisa la Philadelphia, analikagua kanisa hili lake la Philadelphia na kuwapata wakuwa wa kusifiwa tu. Ni faraja, faraja kubwa sana, faraja kuona kanisa kama hili. Hapa Kristo anawatia moyo washirika wa kanisa la Philadelphia kwa kusema, mimi ni mtakatifu kabisa na ninaweka msingi juu ya ukweli, na utakatifu wangu na ukweli wangu umewachunguza nyinyi washirika wa Philadelphia, na hakuna cha kulaani. Si ungependa kuwa kwa kanisa kama hili? Ndugu, si ungependa kuwa mshirika ambaye katika maisha yake unachangia kanisa lako lipate ripoti kama hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Na hiyo inatokeza ukweli kwa ukweli kwangu na ukweli kwetu sote, kwamba inawezekana kwa kanisa, kanisa la kibinadamu, kwa sababu waliokuwa washirika pale Philadelphia sio malaika, ni kanisa lenye watu kama sisi. Inawezekana kanisa kama hili litazamwe na yeye aliye mtakatifu, na yeye ambaye ni kweli, na linapokaguliwa lipate ripoti ya sifa, ripoti ya hongera. Na wakati tunataka kukiri kwamba sisi ni wanadamu, na kwamba sisi tunashindwa, na sisi ingawaje tunajitahidi, tunajipata tunafanya dhambi, ni lazima hapa tuone katika hili ripoti, katika hii ripoti tuone neema ya Mungu, neema ya Mungu wetu kwa jinsi ambayo amelishughulikia kanisa hili la Philadelphia. Kuna msemo wa tatu kwa jinsi ambavyo Kristo anajijulisha pale katika mstari wa 7.
Anasema yeye aliye mtakatifu kwanza, yeye aliye wa kweli pili, kisha tatu yeye aliye na funguo na ufunguo wa Daudi. Wakati wowote mpendwa, unapoona ufunguo, unaweza kuulinganisha na mamlaka. Na ikiwa neno mamlaka linakupa shida, jaribu kufikiria ufunguo na neno udhibiti. Yeye aliye na ufunguo ana mamlaka ya kudhibiti. Ana mamlaka ya kudhibiti yule ambaye atapita kwa mlango huo. Yeyote aliye na ufunguo ana udhibiti. Yeyote aliye na ufunguo ana mamlaka. Kristo anajitambulisha kuwa yeye ndiye awezaye kuifungua nyumba ya hazina, mlango wa nyumba ya hazina ya neema yake. Na kwa mamlaka yake kuu, ana uwezo, kwa kupitia uwezo wake mkuu, kufungua utajiri wa neema na kuwapa anaochagua utajiri huu wa neema. Anao ufunguo wa mali zote za kiroho na anazitoa kwa hiari. Mtu yeyote aingiaye katika ufalme wa Mungu anaingia kwa hiari yake Kristo. Hakuna anayekuja kwa Baba ila kwangu, alisema Kristo pale katika Yohana 14 mstari wa 6. Baada ya kusema mimi ndimi njia, ukweli na uhai, vile vile akasema hakuna anayekuja kwa Baba ila kwangu. Kwa maneno mengine, anakuambia, anatuelezea, iwapo utakuja kwa Baba, huna budi kupitia kwangu. Yesu alisema hivyo kwa njia nyingine. Mnakumbuka katika Injili ya Yohana alisema, sio tu katika mstari mlango wa 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia. Katika Yohana 10 Kristo alisema mimi ndimi mlango. Hapa anasema ninao ufunguo. Ninayo mamlaka kuu ya kuruhusu kuingia katika ufalme. Kristo hapa anazungumza juu ya wokovu. Anazungumza kuhusu kuja katika ufalme wa mbinguni. Kristo alikuja ulimwenguni kwa kusudi la kufungua mlango ili aturuhusu sisi ambao tutamwamini tuingie katika ufalme wake. Alikuja kufungua nyumba ya hazina ya neema. Alikuja kutuwezesha tushiriki mali inayopatikana ndani ya nyumba yake ya neema. Ndiyo maana alisema mimi nimekuja ili muwe na uzima. Hapo tunazungumzia wokovu. Kisha akaendelea na uzima tele tele. Hapo tunazungumzia hazina ya utajiri wa neema. Na kisha kipengele cha nne kinatolewa, na hili pia ni linatuonyesha utajiri wake Kristo. Tena inatueleza kuhusu mwandishi huyu wa barua hii kwa kanisa la Filadelfia. Anasema pale katika mstari wa 7, yeye afunguae na hakuna afungae, na ambaye afunga na hakuna afunguae. Maana yake ni kwamba chochote anachofanya ndivyo hivyo. Akimfungulia mtu mlango wa ufalme, hakuna awezaye kuufunga. Na kama kanisa hili limefunguliwa mlango wa ufalme likaingia ndani, na hakuna ambaye anaweza kulifunga. Vile vile amelifunga mlango wa uhusiano wa dhambi na lile sinagogi la shetani
la Wayahudi na hawa ambao wamekumbatiwa na neema hawawezi kuingia mle kwa sababu wameokolewa na wakakombolewa. Akifungua hakuna awezaye kufunga. Akifungua mlango wa baraka na kumiminia kanisa hakuna awezaye kufunga. Ikiwa ataamua kuiacha imefungwa, hakuna anayeweza kuifungua. Yeye pekee, Kristo peke yake, ndiye mwenye uwezo. Na hapa unaona uwezo wake Kristo. Bila Kristo, hakuna wokovu. Pamoja na Kristo, hakuna anayeweza kusimama dhidi ya yule ambaye amebarikiwa naye. Hakuna ambaye anayeweza kutuondoa katika mipango na maksudi yake anapotuokoa. Bila Kristo hakuna baraka. Ndani ya Kristo tumebarikiwa na baraka zote za kiroho, baraka zote za mbinguni, na hakuna awezaye kuzipinga, hakuna anayeweza kusimama dhidi yake Kristo. Kuna sehemu nyingine hapa ambayo ninahisi ni muhimu tutaje katika kushiriki neno la Mungu Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Tunaweza vile vile kusema kwamba yeye Kristo ambaye hufungua na kufunga, anayesema yeye hufungua na hakuna afungae, na kufunga na hakuna anayefungua, anatueleza vile vile kwamba ni yeye tu mwenye uwezo wa kutoa fursa ya huduma katika uinjilisti. Ni yeye tu mwenye uwezo wa kufungua milango ya fursa ya huduma na ya uinjilisti kanisani. Kwa hakika, katika mstari wa nane, tutaona haya. Yeye anatumia maneno hayo hayo anaposema kwamba amewafungulia wa Filadelfia mlango ya fursa ya huduma na ya uinjilisti. Anasema pale katika mstari wa nane, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa ambao hapana awezaye kufunga. Kwa maneno mengine, Kristo analiambia kanisa la Filadelfia, nimekupa fursa ya huduma. Kwa hiyo mwandishi, Bwana wetu Yesu Kristo, anajitambulisha kuwa Mungu, anajitambulisha kuwa Mungu mtakatifu, anajitambulisha kuwa Mungu wa kweli, anajitambulisha kuwa Mungu mkuu, anajitambulisha kuwa Mungu mwenye nguvu. Nimechukua muda sana hapa katika mstari wa saba kwa sababu fulani. Kupitia macho yake Kristo, macho matakatifu, kupitia macho yake ya kweli, ukweli wake, kutoka kwa kiti chake kuu cha enzi, kupitia uwezo wake, anatazama kanisa la Filadelfia na haoni cha kusahihisha na hakuna cha kulaani. Na sio mchezo anafanya na wao. Huu kaguzi ni wa kweli. Huu kaguzi haujapitwa na jambo lolote. Ukaguzi wa Kristo ni ukaguzi wenye hekima, na hakuna unachoweza kuficha kutoka kwa macho yake anapokukagua. Hili linatutia moyo. Lakini sababu yangu ya kuchukua muda mrefu hapa ni kwamba kanisa hili linalosifiwa linashangaza, lina jambo ambalo linashangaza. Na cha kushangaza ni kwamba kanisa hili lenye baraka kubwa, kanisa hili lenye baraka kubwa ya neema, ni kanisa ndogo. Ni kanisa ambalo
halina nguvu. Ni kanisa lenye nguvu kidogo. Kinyume na kanisa la Sardi, ambalo lilikuwa lina sifa ya kuwa hai huku likiwa limekufa. Kanisa la Sardi ambalo lilikuwa na umaarufu machoni pa wanadamu, ingawaje machoni pa Mwenyezi Mungu lilikuwa limekufa, kanisa hili la Philadelphia lilikuwa kwa mtazamo wa binadamu linaonekana kuwa ndogo, linaonekana kuwa dhaifu, lakini machoni pake Mwenyezi Mungu lilikuwa kanisa aminifu. Kristo anafungua mlango huu wa wokovu, anafungua mlango huu wa huduma kwa kanisa ambalo tunaweza kusema ni maskini, kanisa lenye hitaji machoni pa mwanadamu, lakini ni kanisa ambalo lina pata baraka. Kristo ambaye anaufungua wa wokovu na ambaye anaufungua wa huduma katika kanisa, ameamua kulibariki kanisa ambalo machoni pa mwanadamu linaonekana kuwa dhaifu na lenye nguvu ndogo. Kanisa linahitaji maono mapya. Maono mapya ya utakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kanisa linahitaji maono mapya ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuhitaji washirika wengi. Hatuhitaji washirika wengi. Hatuhitaji mipangilio mpya. Hatuhitaji fedha nyingi kimsingi. Hatuhitaji mbinu mpya za huduma. Tunachohitaji kama kanisa kimsingi, kama nguzo katika mahitaji yetu, ni maono mapya ya Kristo. Tunapaswa kumwona Kristo kwa njia mpya. Philadelphia inapewa sio tu fursa ya kumwona Kristo upya, bali Philadelphia pia linasaidiwa lijione kupitia kwa maono yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaipa kanisa la Philadelphia maono yake, maono yake yeye mwenyewe kuhusu tabia zake na nafsi yake, na pia vile vile anazungumza na kanisa hili la Philadelphia kujihusu wao wenyewe. Na kuna mambo manne ambayo ningependa kukuletea kwa haraka. Kwanza ni kwamba nguvu za kanisa lake Yesu Kristo kamwe haziwezi kupimwa kwa mtazamo wa kibinadamu ama kwa maneno ya kibinadamu. Usipime kanisa lake Kristo kwa mtazamo ama kwa vipimo vya binadamu. Kanisa hili katika mstari wa nane linasemekana kuwa ni kanisa ambalo lina nguvu kidogo. Lakini kanisa hili ni kanisa lisiloonekana kuwa na dosari. Ni kanisa aminifu licha ya kuwa na nguvu kidogo. Kama binadamu tuna mwelekeo, tuna mwegemeo wa kupima makanisa kwa njia ya kibinadamu. Makanisa mengi tunayoyasifu ni yale ambayo yana nguvu machoni pa mwanadamu, lakini ni dhaifu sana machoni pa Mungu. Labda tunasifu makanisa haya kwa sababu yana washirika wengi. Labda makanisa haya yana uwezo wa kujipanga katika uongozi. Labda makanisa haya yana rasilimali. Makanisa haya yanapatikana katika maeneo yenye utajiri. Makanisa haya labda yana hali ya
ya kukua na vifaa katika ibada, vifaa vya pesa mingi. Na hivyo basi tunasema hayo makanisa hayo ni makanisa yenye nguvu. Lakini Bwana wetu anapimaje kanisa? Bwana wetu ana mtazamo gani anapoamua kanisa hili ni dhaifu na kanisa hili lina afya? Kanisa hili limekufa ni mauti na kanisa hili liko hai. Angalia, tazama mstari wa 8. Anasema hivi: najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa, sasa anatoa sababu za kuwafungulia mlango na kuwapa fursa ya huduma. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, kisha anaendelea, na licha ya nguvu hizo kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sababu mbili pale: nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa muhtasari, Bwana wetu Yesu Kristo anaangalia kanisa na analipatia ripoti ya ukaguzi akiwa anatazama uaminifu wa kanisa hilo. Nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa ufupi, wewe umekuwa kanisa aminifu. Uaminifu kwanza kabisa hapa tunaona ni uaminifu kwa ukweli. Walikuwa waaminifu kwa kulitunza neno la Mwenyezi Mungu. Na ni vyema tujiulize kama washirika, kama kanisa, tuna mwelekeo upi kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu? Tunalitunza ama tunalichezea? Tunalitunza ama tumelitupa? Tumelikumbatia ama tumeachana nalo? Je, tumelitunza neno lake Mwenyezi Mungu? Na kuna uwezekano wa kulitunza neno lake Mwenyezi Mungu kama hulijui? Kama sisi tutalitunza neno lake Mwenyezi Mungu, ni lazima kwanza tulijue. Ni lazima tuwe wale ambao tunalielewa, tunalijua, tunashughulika nalo neno lake Mwenyezi Mungu. Ikiwa tunatafuta uaminifu wa aina hii ambayo ilipatikana kwa kanisa ndogo la Philadelphia, ni lazima tulitunze neno lake Mwenyezi Mungu. Vile vile kwa sehemu ya pili, walikuwa waaminifu kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakumkana, hawakulikana jina la Kristo. Mara nyingi kanisa, bali na kukosa kulitunza neno lake Mwenyezi Mungu, linamkana Kristo. Linamkana Kristo ili lisiingie katika eneo la kuteswa, ili lisiteswe na maadui wa kanisa, ili labda lisiteswe na wale ambao ni wafadhili wa kanisa wanaotoa pesa pale kanisani, ambao wanatoa pesa labda kusaidia katika mambo fulani ambayo kanisa inapanga kufanya. Wanajipata wanamkana Kristo. Lakini kanisa hili la Philadelphia halikumkana Kristo, na lilitunza neno lake Mwenyezi Mungu. Na Kristo ashasema pale katika kitabu cha Yohana, ikiwa unampenda utalitii neno lake. Tunaonyesha upendo wetu kwake Kristo kwa kutii amri zake, kwa kuzitii kama sisi tunampenda. Kama sisi kweli tunampenda Kristo, tutatii amri zake. Haya ni mambo mawili ambayo ni mambo ya kimsingi ambayo Bwana anatumia katika ukaguzi wake
wa kanisa, anapopima kanisa, anapolipeleleza kanisa hili la Trinity Baptist Church, na anapokupeleleza na kukuchunguza wewe, ni vyema ukumbuke kwamba ni mambo haya mawili ambayo anatazama. Je, umelitunza neno langu? Na je, wewe umelikana jina langu ama umelikiri jina langu? Tusipime nguvu ya kanisa kulingana na fedha walizonazo. Tusipime nguvu ya kanisa kulingana na idadi ya watu waliopo mle. Tusipime ukamilifu ama uaminifu wa kanisa kwa mtazamo wa kibinadamu. Hasa wakati ambapo neno lake Mwenyezi Mungu linapotupiliwa mbali, wakati ambapo Kristo anakanwa. Baadhi ya makanisa ambayo yanaweza kufikiriwa kuwa ni makuu ni makanisa ambayo ni dhaifu sana na yanakaribia kufa machoni pake Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe unayeshiriki nasi siku ya leo labda ni mchungaji kwa kanisa ndogo, kuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu licha ya kanisa lako kuwa ndogo. Kristo anapoona uaminifu kwa neno lake, anapoona ile hali ya kuendelea kulikiri jina lake bila kulikana, anasema katika ripoti yake kuhusu kanisa hilo kwamba wewe ni kanisa aminifu. Vile vile mshirika, hivyo hivyo, ukitaka kujipima ujue kama wewe ni mwaminifu ama sio, ni mambo haya mawili. Pili, ufanisi wa kanisa unategemea nguvu za Mungu katika jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi ndani ya kanisa na kupitia kanisa. Ufanisi wa kanisa unategemea nguvu za Mungu katika kufanya kazi ndani na kufanya kazi kwa kupitia kanisa. Mstari wa 7 na 8 ambao tayari tunaona imetuelezea haya. Ufanisi wa kanisa unategemea mwishoni nguvu za Mungu zinavyofanya kazi ndani ya kanisa na zinavyofanya kazi kupitia kwa kanisa. Kumbuka tumesoma tayari kwamba Kristo ndiye mwenye ufunguo, na anapofungua hakuna anayeweza kufunga. Na anapofungulia kanisa mlango wa fursa ya ibada, fursa ya uinjilisti, hakuna anayeweza kufunga mlango huo. Vile vile akifunga, hata tuamke mapema, hata tuanze ibada yetu mapema, hakuna ibada tutakayoweza kufanya. Wakorintho walielezewa pale na Paulo katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 29 kuhusu udhaifu wao walipoitwa naye Mwenyezi Mungu. Lakini licha ya udhaifu wao waliweza kutumika na Mungu katika ibada. Tusome: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, na anasema pale kwamba ili sifa zote zimwendee Mwenyezi Mungu. Anasema nyinyi hamko watu mashuhuri Mungu alipowaita. Anasema hamko wa kuhesabika Mungu alipowaita. Mungu alitumia vitu dhaifu, vitu vilivyodharauliwa, vitu duni,
vya dunia, vitu ambavyo sio vitu. Kwa nini? Kwa sababu anafurahia upumbavu. La hasha. Kwa sababu ana upendeleo kwa wale ambao ni dhaifu dhidi ya wale ambao wenye nguvu. Hapana, sio hivyo. Bwana aliwatumia hawa dhaifu wasiokuwa na nguvu ili utukufu wote urudi kwake Mwenyezi Mungu. Na kanisa lolote ambalo litataka kutumika katika ibada, katika kazi za uinjilisti, ni lazima ikumbuke kwamba ikiwa kutakuwa na matunda yoyote, ni lazima Mwenyezi Mungu ahusike. Tatu, maadui wa kanisa la Kristo wanaweza tu kushughulikiwa kwa kutumia silaha za kiroho. Kanisa hili ndogo, kanisa la Philadelphia, linaambiwa pale katika mstari wa 9 kwamba wataweza kulishughulikia sinagogi la shetani la Wayahudi, sio kwa nguvu zao wenyewe. Wataweza kushughulikia kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufunguo wa kufungua fursa ya kufanya ibada, na kwa kufanya hivyo atawezesha hawa ambao ni maadui wake Kristo kuokoka. Je, tunapaswa kushughulikia vipi maadui wa Mungu? Kumbuke kwamba Mungu na yeye peke yake ndiye anayeweza kuguza mioyo migumu ya watu waliomkana ili wainame na kumwabudu Kristo. Ni yeye tu mwenye uwezo wa kutoa roho zilizo za mawe na kuwapa roho ambazo zitaweza kumwabudu. Kristo peke yake ndiye anayeweza kuwaleta adui wake Mungu na adui wa kanisa kumsujudia na kumwabudu. Na labda uko pale nyumbani unakumbana na magumu kwa sababu uko katika mazingara ambayo umezungukwa na maadui wake Kristo. Kuwa na moyo, kumbuka kwamba vita vyetu sio vya kimwili, ni vya kiroho. Na zana zetu za vita basi ni za kiroho. Tusipigane kwa njia ambayo inasahau kwamba maadui wa kanisa na maadui wa wafuasi wa Kristo wanaweza tu kushughulikiwa kwa njia ambazo zinatumia silaha za kiroho. Na mwisho, tazama hapa katika jinsi ambavyo Kristo anazungumzia kanisa la Philadelphia kwamba ustahimilivu wa Wakristo katika majaribu inaambatana na kuhifadhiwa katika majaribu makuu ambayo tunakumbana nayo hapa ulimwenguni. Katika mstari wa 10 tunaelezewa kwamba kanisa hili linasubira. Kanisa hili litalindwa hivyo basi kwa sababu wamekuwa na subira wanapopitia majaribu ambayo ni magumu sana ulimwenguni. Katika saa ambayo itakuwa ya kipekee ya kujaribiwa sio tu kwa kanisa aminifu bali kwa wanadamu wote, Kristo anaahidi kuhifadhi kanisa aminifu. Licha ya udogo wa kanisa hilo, licha ya udogo wa nguvu wa kanisa hilo, kwa kuwa ni waaminifu, Kristo analiahidi kwamba litahifadhiwa. Mkristo anahitaji kukumbuka kwamba licha ya udhaifu wake, akivumilia kwa subira ndani ya Kristo, ameahidiwa uhifadhi wa rehema wakati wa majaribu mabaya zaidi ambayo yanaweza kuja kwake. Kristo atalilinda kanisa lake na Kristo atawalinda Wakristo wake katika masaa ya majaribu ambayo yataenea, masaa magumu sana ambayo yataweza kuja kwake mwanadamu. Yatakuwa ni fursa ambayo
mwanadamu na makanisa aminifu yataweza kutumia kusema Kristo ametuhifadhi. Haijalishi ni majaribu gani yatakayokuja kwa njia gani dhidi ya kanisa aminifu, hata wakati kanisa hilo ni ndogo na dhaifu, Kristo anaahidi kulilinda na kulihifadhi. Kisha pale katika mstari wa 11 hadi 13, Kristo anatoa ahadi. Baada ya kusema anakuja upesi, anasema tushike tulio nacho. Tushike ukweli na tusimkane Kristo. Hayo ndio mambo mawili ambayo kanisa na washirika lazima washike. Shika ulicho nacho. Na ulicho nacho ni ukweli, ulicho nacho ni mwana wa Mungu. Usiachilie. Usitupilie mbali ukweli au neno lake Mwenyezi Mungu, na usimkane Kristo. Kwa sababu ukifanya hivyo, utapoteza taji lako. Kristo anasema hivi katika mstari wa 12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Ikiwa utafanywa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu, ni kumaanisha hautawahi kutoka katika uwepo wa Bwana. Hautawahi kutolewa, kwa sababu huwa hatutoi nguzo katika jengo. Nguzo ni kitu ambacho kiko pale kwa njia ambayo hatuitoi. Kristo anasema utafanywa kuwa nguzo katika hekalu lake Mwenyezi Mungu. Na hautatoka huko kabisa. Kisha anasema, si atakuwa ataandika jina lako kwake, anasema ataliandika jina lako, jina la Mwenyezi Mungu kwako. Nami nitaandika juu yako jina la Mungu wangu. Hii ni kuonyesha kwamba atakumiliki. Atasema wewe ni wangu. Na hakuna atakayekuchukua. Ataweka kwako stampu. Ataweka kwako alama ya kusema wewe ni wangu. Ataweka kwako jina la mji wa Mungu. Mji wa Yerusalemu. Ushukao kutoka mbinguni. Na ataweka jina lake mwenyewe kwako, lile jina jipya. Na anasema kwa kubinafsisha. Ingawaje kanisa hili lote limeandikiwa barua, anabinafsisha hapa katika mstari wa 12 na katika mstari wa 13. Anaongea na wewe kama mtu binafsi. Sasa usijifiche kanisani na kusema sisi kanisa la Philadelphia ni kanisa aminifu. Anasema wewe fulani, wewe fulani. Na aliye na sikio, alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mwenyezi Mungu atusaidie, tuwe wale wenye sikio ya kusikia, tuwe wale ambao tunasikia yale ambayo Roho anayaambia makanisa. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo, kwa jinsi ambavyo umetuwezesha kusoma kutoka kwa neno lako na kuona mengi kukuhusu na kuhusu kanisa hili ambalo kwa neema zako tunaona ni kanisa aminifu. Tunaomba kwamba kanisa letu hapa Trinity Baptist Church na makanisa yote ambayo yanawakilishwa na hawa ambao wamejiunga nasi katika siku ya ibada ya leo, yawe ni makanisa aminifu. Kanisa ambazo zinaonyesha kushikilia neno lako na kushikilia ukweli kukuhusu. Sio makanisa ambayo yanatupilia mbali neno lako na kukukana. Tunaomba haya pia kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Amen.